Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Siku ya leo jijini Dar es Salaam tumezindua maandalizi ya mkutano mkubwa wa uwekezaji na madini nchini Tanzania ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 19 mpaka tarehe 21 Novemba mwaka 2026. Mkutano huu utahusisha wadau mbalimbali wa sekta ya madini kutoka duniani na bara la Afrika kwa ujumla, lakini pia tunategemea kuwa na viongozi wakubwa wa kisiasa wakiwemo mawaziri wa madini kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini pia wawekezaji wakubwa kwenye sekta ya madini, wafanyabiashara, na tunategemea mkutano wetu huu utafunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na utafungwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, lakini vile vile tutakuwa na usiku wa madini ambao utafanyika Mlimani City na mgeni rasmi utakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Lameck Mwigulu Nchemba. Madhumuni makubwa ya mkutano huu ni kwanza kutangaza fursa ambayo Tanzania imejaliwa kwenye sekta ya madini, lakini vile vile kukutanisha wadau mbalimbali kubadilishana uzoefu juu ya sekta ya madini, na tatu pia tatumia kama jukwaa maalum la kuendelea kuvutia uwekezaji ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Tunategemea kuwa na washiriki zaidi ya 2000 katika mkutano huu ambao wote watakuwa hapa jijini Dar es Salaam, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba Tanzania inaenda katika ramani ya kidunia katika sekta ya madini na hasa katika uongezaji thamani madini ambao ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Lakini moja ya eneo kubwa ambao tumelizungumza pia ni kuendelea kutoa rai kwa wadau wote wamiliki wa leseni wahakikishe wanakidhi masharti ya wamiliki wa leseni. Serikali itaendelea kufuta leseni zote ambazo hazifanyiwi kazi kwa ajili ya kuzipanga vizuri kwa ajili ya uwekezaji mkubwa, uwekezaji wa kati na kwa ajili ya wachimbaji wadogo. Tunaendelea kuwasisitiza wadau wote wamiliki wa leseni wahakikishe wanazingatia masharti ya leseni. Leseni sio pambo, leseni inatolewa kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Ni rai yangu kuendelea kusisitiza kwamba kila mmoja akidhi masharti ya sheria yanavyosema kuhusiana na leseni. Kwa majina naitwa Subira Hamisi Mgalu, mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini. Leo tuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Spika Mussa Azzan Zungu. Tumeshiriki katika uzinduzi wa mkutano wa kimataifa wa uwekezaji katika sekta ya madini Tanzania ambao utafanyika kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 21 mwezi Novemba. Na sisi kama kamati ya nishati na madini, kazi yetu kwenye sekta hii ya madini ni kuisimamia na kuishauri. Kwa hiyo tunafurahi kwamba kwa mujibu hata maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri na kwa namna sisi ambavyo tunaisimamia, tumeona sekta hii ikiendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo mkutano huo utakaofanyika mwezi Novemba ni fursa nzuri kwa wawekezaji wa nje na wawekezaji wa ndani katika mnyororo wa thamani wa madini. Kwa hiyo kwa niaba ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunapenda kuwakaribisha wawekezaji wote kutoka mataifa mbalimbali kuja nchini kwetu Tanzania. Na tunapenda pia kuwakaribisha na wawekezaji ambao wako nchini na wadau wote wa mnyororo wa thamani wa madini, na tutaendelea kuisimamia serikali katika kuhakikisha inaendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji, kuwa na sera na sheria ambazo zinatekelezeka na kuleta mchango chanya katika sekta hii ya madini kwenye pato la taifa. Changamoto kubwa ni upatikanaji wa mitaji, na ndio maana Mheshimiwa Waziri waliwasilisha hata kwenye kamati yetu namna ambavyo serikali imejipanga sasa kuhakikisha hata mabenki yanachangia, yanasaidia hata wachimbaji wadogo kuwapa mitaji, na serikali yenyewe kupitia Benki Kuu inakuja na utaratibu wa credit guarantee, mfuko wa dhamana kwa ajili ya sekta ya madini ambayo itawezesha sasa wale wachimbaji wadogo, wawekezaji wa kati kuweza kupata mitaji ya uhakika, kwa sababu jambo hili, sekta hii ya madini inahitaji mtaji mkubwa. Kwa hiyo changamoto ndio ilikuwa hiyo. Mimi naamini kwa kuwa serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatoa ruksa hiyo kwa Wizara ya Madini pamoja na Benki Kuu, ninaamini tunakwenda kuzalisha wawekezaji wakubwa kutoka ndani ya nchi, na niwatie moyo wa Tanzania kushiriki katika mnyororo huu wa thamani ya madini katika swala zima la utafutaji, uchimbaji, uchenjuaji na hatimaye kuongeza thamani kama ambavyo imekuwa kauli mbiu ya mkutano wetu unaoenda kufanyika mwezi Novemba. Kwa jina naitwa Engineer Ali Hassan Mrisho, ni mkuu wa divisheni ya madini kutoka Wizara ya Maji na Madini Zanzibar.
Leo hii namwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Maisha na Madini Zanzibar katika mkutano ufunguzi wa mkutano mkuu wa madini Tanzania. Kwa niaba ya Wizara ya Maisha na Madini Zanzibar tunatoa shukrani zetu za dhati kwa kuweza kutualika kuweza kushiriki katika mkutano huu mzuri, na tumeona mambo mengi ambayo yameelezwa ikiwemo fursa za madini ambazo zitapatikana katika mkutano ambao utafanyika tarehe 19 mpaka tarehe 21 Novemba. Kwa upande wa Zanzibar tunaahidi tutashiriki katika mkutano huo kikamilifu ili kuweza kuelezea fursa zilizopo Zanzibar za madini. Kwa kipindi cha hivi karibuni, Wizara ya Maisha na Madini kwa kushirikiana na Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania ilifanya utafiti wa awali na kubaini uwepo wa madini ya kimkakati kama aliyosema Mheshimiwa Waziri pale, heavy mineral sands zipo Zanzibar, na tunawakaribisha wawekezaji Zanzibar. Asanteni sana. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.